Hi guys, welcome back to my YouTube channel. It's your girl John from Kenya, Africa. Today, let's go to Nairobi Snake Park, where you can see different types of snakes. Where? Hapa naye mimi zani, I think nilipata nightmare. So, welcome to Nairobi Snake Park. We see different types of snakes. Na kama uko na phobia snakes kama mimi, we utapata nightmares. Aya, tuendeni tuone ndani venye kuko. Hapo tukaingia kwa receptionist. Tukapitia hapo tuka hizo mavitu. Zinaskaniwa vitu ama nini, I don't know. Tukaingia hapo tukaenda. Different types of snake. Ndio hiyo kinye ni green. Unaona hiyo, unaonanga kwa green, unaonanga. This is it. Naitwa ilikuwa naitwa mamba. Naitwa Jameson mamba. Ndio hizo zingine hata zifungiwi, iko tu hapo. Nilikuwa kinaweza nirukia kinikule. We. Hiyo nyingine iko hapo. Ime relax tu inaota kajua yake. Tukaenda hapo tunapata kingine. Eh? Mimi usiku nilieza, nilipika nduru. Mimi siezi hizi vitu nasionanga tu kwa movie. Sasa naona tu live. Tukatobea kidogo hapo kuna mamba crocodile. Tuna tufanya anaweza kula mtu. Anaeka kitu kwa mdomo hata juu. Hebu angalia venye meno iko. We? We, ukiona crocodile mali, run for your life. Anakumeza na ananyamaza. Then tukaenda mbio mbio, tukaenda kuna green mamba. Iyeza ukilima mposho. Zamea ukilimanga mposho kwa shamba unamunanga isi manyoka. Ama huku kwa msitu. Green mamba. Ni green. Lakini kuna kala supu. Then we have another one here. Kimzee, kikubwa. Buangalia. We. Hii kitoka TV ni kukusting ding. Mimi na nyoka, mimi phobia niko nayo. But hiyo siku, mizi juu, hii nifanyika, nilienda, nikaona. But usiku, wacha nikuambie, sana kama nililala. Ndio hii kingine. Kime relax tu. Alafu zile manyoka sina, ni kama hizi na washi wangu wa moto. Hii place inakaa warm. Shangama because they are cold blooded. So wanapewa moto ndio kwe mtoto. Sijui. Ndi hako kegine kako juu kwa mlima. Kwa miti, sorry. Ndapana hapo kwa miti. Ninakwambia na washi wangu wa moto. Ebuka kidogo uone. Uko juu. Nona kuna heater. Kidogo. Nona kwa hapo kuna kingine kanatoka. Haka nae ni karefu. This is ile nyoka ina spitting. Iki kutemea mate. Nae unaenda ukiendanga. Ona venye ni karefu. Uyo sana anapanda hapo juu aende kaote moto. Huko juu unaona kuna hita. Anapanda huko juu aote moto. So hizi manyoka zinachungwa kama watu. Wanawashiwa mpaka moto. Hita. So kuna ka life kazuri. Kasi yao ni kukula, kuota moto, kupata wengine. Si kupata wengine. Kwa reproduce. Ndiyo maana ndiyo pata at least pata place ya kuenda kuwatch manyoka. We, angalia venye ni refu. This is how big this. Hii hana ikimesa, ikipatana na kakitu. Na waka, mostly minakulanga ile panya saa msitu. Kana mesa tuwa, lafu analala. Mbwa maenda kuota moto na mwenzake, wacha waote moto. Wasalimiane, wamemisiana. Hivo ndio wanafanya. Hivo ndio nilijua leo ata nyoka wanawashiwongwa moto waote. Because, you know, snakes are cold blooded, so wanashia moto, at least wapate choto, wasisikie baridi sana. So, hizo ndo naituanga plaque, spitting, naked spitting. Ile nye nakikutemea mate yake inakuanga sumu. Hata siku kukuma ni mate. So, that is the name of the black necked spitting snake. Ikutemea ni hivyo. We, tukaenda kingine. Haka kalikuwa kamelala. Dinga nikuwa meshiba kwa kamelala tu. Kamerol vizuri, kamelala. Na tuangalia tu kwenye tunapita hapo. Hiyo ni prawn spitting cobra. Hizi vitu ni mob. Tukipita hapo. Kuna kengine huko kona, kamechificha. Uya kwantaka tukapike picha anga kwantaka nini. Kame nyamaza. Tukachia hapo, si tukaenda. Hiyo ni Eastern Forest Cobra.
most I think inapatikana kwa forest. Hata unaona fenye amekaa. Ndiyako kingine keusi tititi. Kimeala tu hapo vizuri. Haina pressure na mtu. Hapo nilikana kaa nyeusi. Na ni kirefu. Hizi nyoka inashangaa bana. Ziki kufukuza inakushika tu ni kirefu. Alafu kiko na kamwili. Hiyo nayo inaitwa Egyptian cobra. Nayo ndio hiyo kingine. That's python. I was unable to film well. Alikuwa amechikunja vizuri akalala so sikuweza kufilm. But I think that's the largest snake I've ever seen. Ni kikubwa. Hata although alikuwa amenala bado naona ni kinono. Hii ni kinaweza inamezanga mtu huu na inakalia kwa tumbo. That's what's called python. We go to the next. Hizo nazo zimelala. Hizi manyoka iko na mashatamu. Kazi yetu ni kulala. Most of the snake wao nao melala wako too comfort. Wamelala, wamekula, wameshiba. Zingine ndio hizi hapa chini. Zingine huko melala huko juu. Kuna zingine huko ndani. This place was having a lot of them. Around 5 or 6 was inside there. Na tukarudi tukaenda kwa aquarium. Tukaona tu masamaki. Samaki zinacheza cheza. Sikuona venye kuna samaki ya brown, ya orange, ya white. Zinakaa supu. They're looking so beautiful. That's the time I admire. I admire the aquarium. They're so good. Hapa tutunona ka aquarium. Nani ya miwena? Me, I think this was the first time seeing live. Fish orange. Ah, inayo. Zi. Lido zingine hapa sinaka black, kinyeusi, ki white. Kwa samaki ya white, kapisa pure white. Yeah. Tembea, kutembea kwingi ndo kuona mengi. Nae ni kweli. And that's next. We caught the next aquarium. This aquarium is so beautiful. Sinaka suti metulia. Samaki sinaka safi. Sina manini mingi. They're so, so beautiful. Nafanya ni karefu. Karefu, kasafi, kametulia. Ile pesa ni mzuri. Easy watu unaganga tu kwa nyumba unakuwa una watch pole pole. Rather than kukimbia. Ndizo zingine zinakaa kama zebra. Ebu angalieni. Hiyo si zebra. Nakaa zebra kabisa, kabisa, kabisa. That's how we spend our day. Thank you guys for watching. I love you. Bye. Subscribe to my YouTube channel. And let's meet in the next vlog. Bye.